Jende. Zina. Ewe mwa. Ya. Wa zina. Wana wangengedhiyo he. Ya guiyo kati na. Sa. Uguwa kutinemu ya wando maa korona maa ya kete. Na yue endo lea. Ndetika ane muzumba kenyo ne, ne kete mwe otu he. Tuwe uwe tuwa adhige. Maandiko ala maa marangu maa jaru adhige. Aie kai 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 kai. Aitewe. Tuwa adhige. Aie kai kuti natiko zeo. Nemu ya wa muzumbi wa ne kete. Na kwenye wa muzumbi wa muzumbi. Aye kaya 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 kaya. Mano ndo ngenge diyo e. Bombe ane tine. Kwa? Kwa kwa tina tiko teo. Kwa tina tiko zio. Tiko zio.